Hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza makoroni ama ukipenda pasta. Upishi huu ni mtamu sana na natumai mtaupenda kabisa. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni nyama ya kima hapa, nitatumia nusu kilo kama unavyoiona. Nitatumia na makoroni pati moja ambao ni 500 gram. Nitatumia na cheese. Cheese unaweza tumia kiasi unachotaka wewe mwenyewe. Mafuta ya kupikia. Kitunguu kimoja kikubwa nilicho katakata, dania moja nilio katakata. Hapa niko na nyanya moja niliyoisaga. Pilipili hoho kipande nilicho katakata. Nyanya ya mkebe vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Manjano kijiko kimoja cha chai. Binzari kijiko kimoja cha chai. Curry powder kijiko kimoja cha mezani. Na garam masala kijiko kimoja cha mezani. Tangawizi mbichi pamoja na kitunguu thom kijiko kimoja cha mezani. Alafu hapa nitatumia nazi ya mkebe. Kwa vile sina nazi fresh kwa sasa, nitatumia ikeni moja. Alafu na pilipili manga nitatumia kijiko kimoja cha chai na chumvi. Okay? Kwa hivyo sasa twendeni jikoni tuanze mapishi yetu. Okay, sasa hapa nimebandika maji ya kuchemsha makoroni yetu. Alafu sasa hapa nitabandika nyama. Nitachemsha nyama. Nitachemsha nyama yetu na nitaitia pilipili manga kidogo tu kama nusu kijiko cha chai. Alafu pia nitaweka na chumvi. Nitaifunika kidogo kama dakika 10 hivi. Alafu hapa tungojea maji yachemke ili tuweke makoroni yetu tuyachemshe. Okay? Sasa maji yamechemka. Tuweke makoroni yetu. Na yapate kuchemka hadi yaive. Na pia nitachemsha na chumvi. Ndio ipate kushika chumvi vizuri. Okay? Kama ameiva kama bado. Okay, sasa makoroni yetu yako tayari, naenda kuyatoa maji yashaiva sasa. Okay, sasa tunaanza kukaranga. Kwa hivyo nitaweka sufuria yangu hapo na niweke mafuta kama vijiko vitano vikubwa hivi. Alafu nitaweka vitunguu vetu. Nipike vitunguu hadi viive. Okay, sasa vitunguu vetu vimeiva, kwa hivyo tutaweka kitunguu saumu hapa na tangawizi. Tuendelea kupika. Tutaweka pilipili hoho yetu. Okay, sasa tutaweka binzari zetu zote. Nitaweka nusu nitaweka katika sosi. Na hii pia nitaweka nusu. Weka maji kidogo. Weka nyanya yetu. Pamoja na nyanya mkebe. Weka nusu nitaweka kwenye sosi pia. Alafu sasa hapa nitaweka na
kima yetu. Dania zetu pia. Tazifunika kama dakika tano hivi. Nitaweka maji kidogo. Nipate kutokotea na hii nyama ili isishike. Alafu pia nitaongeza chumvi kidogo kwa sababu nyama ilikuwa na chumvi. Okay, sasa na huku nako tunakaanga sosi yetu. Sasa nitaweka vitunguu. Hivi, alafu tuendelee na zile spices zilizobakia zote. Nitaziweka katika hii sauce. Okay? Okay, nitaweka na garlic iliyobakia. Alafu nitaweka na zile binzari zote zilizobakia, nitaziweka katika hii sauce. Na huku nako sasa tuko tayari sasa kuweka makoroni yetu hapa ndani. Utachukua pasta zako kama makoroni yote ni sawa, utaziweka hapo ndani sasa. Tunazikoroga na huku nako nikiweka tomato kusiungue. Kwa hivyo sasa tutazifunika kama dakika tano tu. Okay? Na huko nako tukipika sosi yetu sasa. Halafu sasa tutaweka nazi yetu. Tutapika kama dakika tano hivi tuepue. Na huku nako pia pasta zetu nazo ziko tayari na ziepua. Okay? Na zetu iko tayari, sasa tunaiepua. Okay, sasa tutaweka hii sosi yetu ya nazi. Nitaweka hapa chini hivi. Ya kutosha tu. Alafu sasa tutaweka makoroni yetu. Weka kama hivyo. Weka sosi nyingine, tutaimwalia hapo juu. Ndio yasiwe makavu. Alafu na tutaweka ingine aliobakia. Yatengeza vizuri. Alafu sasa sosi yetu iliobakia tutaiweka juu yake. Alafu sasa tutaweka cheese zetu, tutaweka juu. Na kama nilivyosema, utatumia cheese ile kiasi unayotaka mwenyewe. Ukitaka cheese nyingi utaweka, ukitaka kidogo ni sawa, ama hata usipotaka pia si lazima uweke. Okay. Sasa mimi napenda cheese.
Alafu sasa oven yangu iko tayari. Kwa hivyo sasa tunazibake kwa dakika 20 tu peke yake. Okay? Okay, chakula chetu ndicho hichi kama unachokiona. Kiko tayari sasa. Kinapendeza na kinavutia. Natumai mtapenda mapishi yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare na wapendao. Hapa ni mtamu kwenda mbele. Kwa hivyo kwa umependa video yangu, usisahau kulike, comment, subscribe na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Yeah.